Say baby, I feel like you are the queen, I'm the king of the paradise. Ana party ya bosa wana fidi kwese ana dagal anthem again kala mimi nimenunua blackboard shule. Sasa kuna jamaa fulani anajulikana kama Ben Ngigi, alikuwa anakaa naye ananiambia bwana, hatari sana. Yeah man, mambo vipi? Sabari tu mbali kama hivi. Ya first episode ini podcast, radio podcast is the way. So I'm glad episode ya kwanza nilipatana na msanii ambaye alikuwa nikipost. Yeah man, acha nipige intro. I say mwenyewe ulisema ndo unapendaga mziki, basi twende tucheze, jifanye kama yule amesaudiki, pombe tunywe tulewe, burudani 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 burudani. Yo a boy from Dagara Adisil man, ndani ya mjengo Au sio? Yo man, Karibu brother kabisa. nashukuru sana. Kazi safi unafanya. Nashukuru bro. Au sio? Yeah. So ningetaka kujua what are business inazaidi wapi maisha hadi ukafikia hapo. Majina zangu Simon Gitonga. Majina ya usanii Adisil man, kama vile ambavyo unaona kwenye lebo, au sio? Yeah man. So umezaliwa kaunti gani? Mwenyewe nimetokea Dagara, kaunti ni 031, Laikipia County. Ya kule kwa kina Wabandi kule. Kwa hiyo umetokea Laikipia. Hivi Laikipia inajulikana tu na vitu legacy, zaidi za Ketoridi, vita. Hivi kuna advantage ama kitu unaweza sema kizuri kuhusu Laikipia? Apart from kuwa Laikipia ni eneo fulani ambao lina vitu kama hivyo ambavyo umetaja, na pia njaa, hujasahau njaa. Yeah, I say ni sehemu fulani pia ambayo imetoa wasanii wakubwa kama vile Dufla Diligon. Amina ngangana mina ngangana, ukisonga mina songa maega, hayo tempo ngangana ukisonga mina songa. Dufla Diligon. Yeah, wakati ambapo Dufla yupo darasa la 8 na 7 hapo kama sikosei, mimi nipo darasa la 3 la 4 hapo. Namuona sana, shule moja tumesoma. Mwanzo nikikumbuka vizuri alikuwa alisema kwamba yule mtoto ndo alimdiscover huko shule moja huko Laikipia. Kuna wakati fulani mzazi William Tuva wamekuja huko, ilikuwa ni road show, na nikifikiri walikuwa kwenye road show, alafu katika zile harakati wakauliza kama kuna msanii pale anaweza piga freestyle, ana kipaji cha kuimba. Dufla akatokea, ndo pale waka exchange number, alafu Dufla wakati ule alikuwa bado hajamaliza shule, akafanya mama kwa kaua yani. Sasa wewe kwa hiyo kufahamu nani talanta yako ni kujishughulisha na nini? Mimi ni msanii na pia mimi napiga shughuli za hazo ndogo dogo vile. Unasema wewe ni msanii. Msanii kivipi? Kuchora, kucheza sinema, acting, music? Mimi naimba tu. Mimi ni msanii wa kuimba. Yeah.
Unajua mimi nakuuliza hivyo kwa sababu kuna fan pale mwenye kama wewe msanii. Mimi najua ni msanii nimekuwa nikikusupport. Wewe wa mafans wetu hapo wamekuwa wakiona. Nipe akapera fulani. Ase sababu na kama tatizo ina maana unipendi na au nitambui kutosahau jina lako ni kama nakupenda na sina uadui kusema twendani baby, si unakosea vyangu vya ndani peke yako baby. Ase katika nyimbo zako unajihusisha na muziki aina gani? Wa mapenzi, wa siasa? Mi nafanya mziki mzuri, mziki wowote ule. Unajua siwezi nikajiweka katika ile nafasi kwamba mi nafanya mziki wa bongo wakati mi ni artist. Yani tunaweza sema ndio hivyo, mi nafanya mziki mzuri. Kama sasa na nyimbo fulani ambayo naandaa, ni nyimbo fulani ambayo ina sound ya Kenya vile. Ajua hizi nyimbo ambazo nimekuwa nikifanya, mafans wengi wamekuwa wanasema kwamba Dissman vipi, ni kama unaibia wa Tanzania, lakini wakati mimi si Mtanzania. Ila Dissman ni Mkenya ama ni Mbongo? Sababu pia mimi nimekuwa nikipatana na message kama hizo, wananiuliza vipi bwana, unaona. Tanzania nafikiria nilikuwepo huko wiki moja tu. Hamna katika harakati za kutafuta kazi. Ni wakati fulani ambapo natafuta hela za kurekodi ngoma yangu ya kwanza. Wakati ulipata ongeza kufanya muziki, ulijigundua vipi? Umekuwa ukiimba kwa kanisa, shuleni? Kwanza pale shuleni nilikuwa nasumbua sana, napiga zile viti, nilikuwa napiga sana. In fact kuna wakati napiga design fulani hivi wanapati bosa wanapidiga lemage anytime wanachapa problem again kwise anadagal anthem again galadasho so me glantem again anytime gala wana beta kwa ipiga vibaya sana. Alafu sasa kuna jamaa fulani anajulikana kama Ben Gigi, alikuwa anakaa naye ananiambia bwana, hatari sana. Kuna wakati mimi nimenunua blackboard shule kuna wakati nimepiga blackboard imepasuka vipande. Ilikuwa wakati tunafunga shule, unajua. Nafahamu hizo siku. Na blackboard za shule. Zilikuwa hizo shule za ushauri. Zilikuwa za simiti ama ni zilikuwa za cardboard? Zilikuwa cardboard. Unapiga hivi. Sasa kuna wakati fulani tumechukua darasa moja hivi na jamaa fulani, rafiki yangu alikuwa anajulikana Bush. Bush. Sasa hizi naona anajiita kwenye mitandao, anajiita MC Simon, kitu kama hivi. Sasa jamaa tumepanga viti. Najua atakumbuka. Ase tumepanga viti. Wanafunzi wamejaa darasa hivi. Alafu tulikuwa tunapanga viti. Alafu wakati ule tumeshafanya mtihani, hakuna mambo mingi, walimu wametulia kule. Alafu wakati sana ulikuwa unapata kulikuwa kuna manyunyu hivyo wakati tumemaliza mtihani, sijui bona. Wakati wa mtihani kulikuwa unanyesha sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga viti. Alafu tuiti wanafunzi eti waje. Bana, pige ile bando wanakuja wenyewe. Wakisikia tu kuna ngoma fulani inaendelea kule, wanakuja wanaja. Sasa ise nimepiga blackboard imepasuka vipande. Alafu walimu wakaniambia bana, itabidi umenunua blackboard nyingine. Ase ilibidi nimenunua blackboard. Ase so pale shuleni nikawa napiga hivyo, nikagundua kwamba naweza piga na pia naweza imba. Budangu kule nyumbani pia alikuwa na gitaa kujitengenezea mbao. Ile gitaa nilikuwa naipiga mpaka mwenyewe ananiambia bwana, unaipiga kuniliko na mimi ndo nimekufunza. Ananiambia wewe kijana wewe
So pale nikamaliza primary, high school nikapika mpaka mahali ambapo nilifika, ndio mimi nikaingia mjini sasa kutafuta studio. Mwenyewe nahangaika bana, hapa kule natafuta studio, sipati studio, natafuta hela, sipati hela. Sasa ngoma yangu ya kwanza kabisa, hiyo ngoma nilianza kuandika nikiwa form 2, mistari za kwanza form 1, sio form 2. Nilianza kuandika nikiwa form 1, kidato kimoja. Sio hiyo bwana, wewe nilikuwa kidato kimoja. Kuna ngoma inaitwa kidato kimoja, tusikuchanganye. Kuna ngoma inaitwa kidato kimoja, ngoma latest. So ile ngoma mistari za kwanza nilikuwa naandika kama shairi. Sasa wakati sasa nimetokea huko nje rasmi, ndio mimi natafuta studio, bado ile ngoma ni naye. Unaona bado ile ngoma naweza kupiga zile mistari zenye support katika hiyo. Nilikuwa naipiga hivi. Ati amani upendo jamani, unijaze naro ili niweze kufanana nawe. Unaona? Kwanza ilikuwa gospel. Mwenyewe nilianza kama msanii wa gospel. Wasanii wengi bana tunaanza kule na roho tutamalizia na mwili. Lakini ndio hivyo tu. So wakati nakuja kufanya ngoma ya Bora Wende, kufanya na producer Lamek Boy. Big up sana Lamek Boy ese. Young 001, mnyama sana. So nilikuwa nimepatana na maproducer wengine. Huyo msanii uko katika harakati za kutafuta studio, haujawahi kuwepo kwenye studio, haujawahi kutana na producer yote. Unapatana na changamoto nyingi. Mwenyewe naona kuna jamaa alikuwa na post, kuna studio iko sehemu fulani huko Tala. Nikampigia, Tala iko Machakos, iko Kangundo huko. Jamani msanii wa gospel, naona anaposti pale. Nikachukua ile namba. Big up Heaven Boy. Lakini alinipotosha. Sikiza story yangu yako. Kwa hiyo kampigia simu, ya studio iko wapi? Akaniambia studio iko mahali fulani, iko sehemu fulani. Mimi mwenyewe nikaenda. Ile studio ni yao tu ya kutafuta hela, tafuta riski ama kunielekeza kwenye ile studio ambayo mimi nilikuwa naitafuta. So siku fulani nilitafuta rafiki wa yule jamaa wa karibu sana. Kamwambia wewe vipi? Mbona jamaa wako anapost kuna studio, alafu studio iko hapa? Kaniambia studio bado, studio haijalonchiwa. Na mimi mwenyewe nishaenda kwa ile studio, nimelipa hela. Yule producer alifanya ile ngoma, tulifanya na Lafa Brown kijana, tumefanya naye ngoma ya Serereka. Ngoma ilikuwa inaitwa Nikumbuke. Lafa Brown rapa hatari sana. Hiyo ngoma tukafanya ya kwanza pale, lakini producer na mwangalizi naona producer bado upcoming sana. Kuna vitu ambavyo hata kama sijawahi kuwepo. Upcoming na dharudiana. Mwanzo ya upcoming ile ni ile ego. Alafu mimi nilikuwa nimefanya research, naona kwamba producer uko pale studio, kuna vitu ambavyo producer anatakiwa kuelekeza kama msanii. Lakini sasa tulipoenda pale, producer mwenyewe hana vibe. Producer bado upcoming sana, lakini tukapiga na ile ngoma. Kwa sasa Philip Records ikakuja ikafunguliwa rasmi. Lamek Boy alikuwa producer wa pili pale Philip Records. Kuna producer wa kwanza, yeye mwenyewe alikuwa pale, kapiga na ngoma inaitwa Forever. Nayo ni ngoma ambayo ilinipa matatizo mengi sana. Ilikuwa ni ngoma imenigharimu sana. Ngoma ya Forever nilifanya mara 3. Ukisema ana rekodi, unajua ngoma nikiandika, kuna vile nilikuwa nahisi kwamba inahitaji sauti ya mtoto wa kike. Hivi kwa vocals na pia verses kadhaa.
sio nikatafuta wa kwanza. Sasa alitoka Nakuru. Uzuri hakuniambia eti nitumie nauli ama nini. Kusikia tu msanii mwenzangu, alafu alikuwa ananisupport sana akiwa kule. Akafika. Big up anaitwa Luzi. So akafika, akapiga, hakupiga vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Nikasikia bado. Nikamwambia nitafutie cha kwanza producer. I said hajapiga vile. Kwani mashahidi yako pia alikuwa anataka ngoma pia. Yaani ngoma nilikuwa nataka ile ngoma fulani. Kuna wakati naiandika nilikuwa naisikiza. Unajua ukiandika ngoma uanga unaisikiza. Unaisikiza mwenyewe. Unakaa hivi wakati umetulia unaisikia. So nilikuwa nasikia ngoma nikipiga hivi alafu nipata demo ambaye ataipiga hivi itakuwa hatari. Unaona? So akanapata na demo hakuweza. Alafu producer mwenyewe yule producer wa kwanza pia hakupiga beat vile. Alikuwa unajua ukiwa msanii upcoming producer pia anakuchukulia kama ni tension anaiharakisha, hamna apei msanii muda. So tukaifanya, nikasikia bado. Kaenda nikaifanya, nikaambia huyo msichana nitafutie basi msichana ambaye unajua ana sauti anaweza ipiga vizuri. Akanitafutia. Alinitafutia huyo msichana ambaye tumepiga naye video ya Bora Wende. Akakuja akarekodi nini? Pia hakuweza. Hakuweza kuipiga ambavyo mimi nilikuwa nataka. Sasa Lameka akakuja, nikamwambia wewe vipi, kuna ngoma fulani nilikuwa nimerekodi na ule producer ambaye alikuwepo kabla wewe. Sasa kipindi na Lameka anakuja bado hujatoa muziki? Bado sijaachia ngoma yote. Lameka boy akakuja, nikamwambia wewe vipi, kuna producer alikuwepo hapa kabla wewe. Tulikuwa tumesha rekodi ngoma fulani. Ngoma akatafuta akakosa. Hatukupata. Ni kama yule producer alikuwepo alibeba kila kitu. Unaona? So Lameka kaniambia sasa itabidi umerekodi ngoma upya. Kwa sababu unajua kurekodi upya ni ile mimi mwenyewe ni kama nimepiga rehearse, niko sawa. Sasa anitafutie demo mwenyewe tunaweza piga, anajua anaweza piga vizuri. Kama ile ngoma kanimia ngoma kali sana. Akanitafutia demo anaitwa Adela. Big up Adela pale Tala. Tukapiga, akaweza. Producer pia akaipiga ikawa vizuri. Unaona? Ile ngoma nikaiweka YouTube. Lakini ile YouTube ambayo nilifungua nikakaa kidogo nikabadilisha jina, nikafungua nyingine mpya. Ndio sasa nikaanza na ngoma ya Bora Wende. Bora Wende ni ngoma ambayo naweza sema nilipiga nikazingatia video nini, na nikakumbuka kuna yule dem ambaye tulikuwa tumefanya naye Forever yule wa pili. Nikamwita nikamwambia wewe vipi sikuja basi nahitaji Vixen. Akafika naye ni msichana fulani anapenda mambo ya video kamera nini. Akafika tukapiga hiyo ngoma, ndio ikawa hivyo. Maybe kurudi hapo kwa Forever. Hiyo kodi hiyo kanipa kapela pia. Na kabla hata sijakupea kapela Forever pia tulikuja tukafanya na huyu Lafa Brown. Alipiga fazi yake pale nikaongezea, lakini hatuko studio pamoja. Feeling ngoma ni kali sana. Akasema bwana nisiongeze mstari. Ngoma ilikuwa Lafa Brown rapa hatari sana. Isipokuwa ni vile bado mambo na shule nini kazi shika sana. Bado ni kijana mdogo, lakini akipata hiyo chance hatari sana. So hii ngoma nilikuwa naipiga hivi. I said baby me feel like you are the queen, I'm the king of the paradise. I said pia me feel like you are the queen, I'm the king of the paradise.
Missy forever, forever. Unipe love. They keep you on the